Engineer Alan, do your work well. Kama kutakuwa na crack on the building, tutakamata well. Sababu mimi I'm not an engineer. Utakula mshahara yangu na usiangalie manyumba. Watu sasa nyumba ikiwa mbaya wanasema bishop anajenga viba. Esikende ekyo rofundi. Esikende ekyo rofundi ta. So omundu wazia mawake tangasa neti degree. Unless kama degree zako ni fake. Lakini kama degree zako ni sawa, nyumba isikuwe na leakage. Kwa sababu kasi yako ni nini? What's your job? So we have an engineer, we have a procurement officer, we have an accountant, now what we mesoma. Do your jobs, otherwise mimi, I'll throw you under the bus. Tunataka tukijenga mijengo iwe standard. Classroom iwe standard ya Ministry of Works. How many meters qualify a classroom? Because ukipatia contractor mwingine anafinya. Anafinya, then mwingine, yu slap ya juu, anarudisha chini, anaiba kosi moja. That is corruption. So wewe, usimame kama engineer hapa na PMC. And I'm so happy for and corruption, kuitisha mkutano ya PMC na fund manager. Sasa Lurambi tumepata fund manager. Somebody working. Office is working. Kingia hapo, office, unaingizwa kwa mlango hii kuna records, PMC na shule. Kama wewe ni head teacher, tunajenga hivi, there is a problem kwa hiyo building. Taanza kukamata wewe. Kwa sababu mimi ni national government, mimi si county. Mimi ni national. Kiona polisi hawa, nikitoa order wanakukamata. Nikiongea chief anasimama. Sasa najua mimi ni serikali kuu. Yes. So, if you are a head teacher, tumekupa pesa, wewe ndio PMC, you are a signatory to the payment. Unalipa kazi mbaya, I should just arrest you. Tunataka mijengo tunajenga isiwe ya hatari kwa hawa watoto wetu. Nataka magorofa hata upepo uje namna gani, gorofa isimame hivyo vile hiyo imesimama. Si kwamba mimi nimekuwa mkali ama nimekosa heshima, lakini jameni, kila mtu afanye kazi yake. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.